Wote ndugu wa Kristo wa Korino hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mwadhani agosho. Ngai no mwega. Na hendesho de. Bwana Yesu asifiwe, nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Naona mumekuja kweli. Yaani mliamua kabisa. Kwanza wacha nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia hii nafasi katika hii ibada maalum ya kanisa letu la Korino. Nimewashukuru sana, mumepanga maombi ambayo sijawahi kuona siku ingine. Ni kweli vile Deputy President alisema wakati nilimtuma kule Olkalau, akarudi na ujumbe yenu kwamba mnataka tushiriki hapa Nakuru siku ama mwaka huu. Mimi nimefurahi sana kwamba leo Mungu amewezesha ile siku tulikubaliana na hawa viongozi. Tumekuja hapa kwa maombi na vile vile ili tushughulikie mahitaji yenu kupitia ya sako ya watu wa Nakuru County. Kwa hivyo, mimi nataka nishukuru sana. Wacha nichukue nafasi hii. Nyinyi mnajua, tulikuwa pale Kasarani na rais ambaye alinitangulia Uhuru Kenyatta. Na tulikuja pale kwa maombi kwenu, mukatuombea, na maombi yenu ikajibiwa na Mungu, tukapata hii serikali. Wacha nichukue nafasi hii jameni niseme asante sana kwa maombi yenu, na kwa sababu nyinyi ni washirika wetu, vile mulisimama na sisi tutasimama na nyinyi. Hata ile mumeniuliza mwaka ujao tuende kule Kiambu. Kwanza huko Kiambu ndio iko karibu na Nairobi, mimi nitakuja mapema. Kwa hivyo mjipange vizuri. Si ndio? Si mumesikia ati mapema ndio? Mapema ndio best. Nitakuwa huko mapema. Na pia ile kazi mnataka tukuje tufanye huko, nataka wale wanasimamia watanitembelea hapa mbele. Pengine mwezi ujao ama mwezi unaofuata ndio tuanze kupanga mambo yenu ya sako, ndio siku ile tunafika huko mambo ya sako imeanza kutembea. Vile vile muliniuliza ya kwamba mnataka kunitembelea pale State House. Na nimesikia tena kina mama wamerudia hapa. Kuna mama kiongozi wa kina mama amesema wanataka kuja Sapa. Sasa hapo kwa Sapa ndio iko shida kidogo. Sasa unajua Sapa ni chakula ya jioni. Na pale State House hakuna mahali ya kulala ya watu wengi. Sasa mimi naona tubadilishe ikuje lunch. Ama namna gani kina mama? Naomba yule mama kiongozi, tafadhali tubadilishe tuwacha ikuje lunch. Ndio nimalizana na nyinyi mapema, ndio niwapange vizuri. Mama ule amekubali, basi tumebadilisha. Lakini mimi naona nyinyi wazee mnataka kudoea. Mmesema ati oh, mama hawezi kuenda mahali bila mzee. Kwani mkutano ya kina mama nyinyi wazee mnaendanga kwa mkutano ya kina mama? Ama mulisikia ni jioni mkaona hii mambo ya jioni. Sasa nimebadilisha imekuwa lunch. Bado mko na shida, si wamama wanaweza kunitembelea bila ya wazee? Anyway, so mimi nimeshukuru sana. Na mimi nataka niwahakikishie ndugu zetu, watu wa kanisa letu la Korino, ya kwamba mimi niliwaambia pale mbeleni, mimi nataka hawa maaskofu wetu ambao wanatuombea pia
tuwasaidie tuwe na chuo ya Korino mahali wanafundishwa mapasta watakaohubiri neno la Mungu kwa njia na taratibu ya sawasawa. Na ndio sababu hiyo tulinunua ekari 6 kule Nairobi. Na nimekubaliana na vile patron wetu wanagadhua amesema ya kwamba nyinyi na wale walikuwa mbeleni, huyu Karemba ndio mtu yetu ya kutumana, huyu ndio mtu yetu Kandaya Moko, huyu ndio mtu yetu ya mkono. Sasa wewe Karemba, tafutana na hawa, tafutana na wale wengine, lete hawa kwangu ni tuweke mutaratara mzuri ndio tuweze kujenga chuo hicho pale Kasarani. Mimi nilisema nitawaanzishia na milioni 50 ya kujenga hiyo chuo. Alafu hapo mbele tutajua inahitaji mambo gani ili hii kilemba inavaliwa, watu wengi waanze kuzoea hii kilemba ivaliwe sawa sawa ndio Kenya iweze kusonga mbele. Mumesema na ni kweli, Wakorino wanajulikana kama ni watu waaminifu. Na kwa hivyo tunataka watu waaminifu wengi Kenya. Na inaonekana ili tuwe na watu waaminifu wengi Kenya, lazima tuwe na Wakorino wengi Kenya. So mimi nimeshukuru sana. Kuna mambo mumeniuliza. Mengine kidogo nimejibu ya appointment. Hawa vijana wenu wameniuliza ya kwamba wanataka wakati tunapanga ajira ya Kenya, pia kule ndani tuwe na Wakorino wamepangana hapo ndani. Na nimekubali. Na uzuri nyinyi ni watu wa maombi. Kwa sababu mnaniambia haya maneno wale watu wanahusika wakiwa hapa. Hapo kwa wale vijana ambao tunawapangia waende ngambo, nyinyi hamna habari. Chairman wa labor committee ambaye inasimamia vijana wote na tunapangia vijana karibu milioni 1 waende ngambo, chairman yake anaitwa Eric Karemba Mushangi, huyu hapa. Sasa Wakorino wakikosekana wale wakwenda ngambo, kweli mtakuwa na maswali na mimi? Kama huyu ndio jama, si jama mwenyewe ndio Mkorino. Sasa wewe bwana Mushangi, wakati unaandika list ya vijana ya kwenda ngambo, andika mtu Mkorino, mtu Mkorino, mtu ama simulisema kuna watu na kuna Wakorino. Afanya hivyo. Na sasa nimesema hapa wazi, hauhitaji ruhusa ingine, ruhusa nishakupatia. Na nitaambia wizara wapangane na wewe. Vile vile yule kijana mwingine ambaye anahusika, mlisikia hawa vijana wakisema pale kwa ICT hub, pale kwa mtandao kuna kitu inaitwa digital jobs. Yule kijana mwingine ambaye anasimamia kasi ya ICT Kenya mzima ako hapa tena. Anaitwa John Kiarie huyu. Si umesikia vile Wakorino wamesema? Sasa wakati wanapanga mambo ya digital jobs, mtu Mkorino, mtu Mkorino, namna hiyo. Niendelee. So tutapangana namna hiyo, na mimi tu ile mimi nawauliza. Na nyinyi tunataka pale kwa masomo ya watoto, watoto wenu waende shule. Pale kwa TVET, tupate watoto wa Korino wako kwa TVET. Pale university, vile vile mujazane huko. Ndio tuweze wakati tunatafuta watu wa namna hii, muko pale. Namna hii, muko pale. Kuna mambo muliniuliza, nikapanga panga kidogo. Mnajua mwaka huu, mwaka uliopita, kwa sababu ya vile niliwaeleza ya kwamba mambo ya masomo ya watoto wetu Kenya ni ya muhimu. Na ndio sababu hiyo
tumeweka mtaratara mzuri, mpango sawasawa ya mambo ya elimu ya watoto wa Kenya. Hata ile ilikuwa na kasoro kidogo pale kwa masomo ambayo haikuwa na kueleweka vizuri pale CBC. Hapo CBC tumenyorosha. Sasa iko sawasawa. Na tukaajiri walimu 1056 mwaka uliopita. Mwaka huu nimekubaliana na hao wabunge. Na hao wabunge wanafanya kazi mzuri. Nikipanga maneno kwa budget wanapitisha, ndio inaniwezesha tuweze kufanya ile kazi tulikubaliana na nyinyi. Mwaka huu tena tuko na nafasi ya walimu wengine wa kuajiriwa. Kwa hivyo, kwa sababu mmeniuliza, sasa nyinyi mwende mjipange. Walimu wa Korino wa secondary school 20, walimu wa secondary school wa Korino wa primary school 20, nitaambia TSC waajiri ndio waweze kuwa na wanasimama mbele ya darasa na kilemba na kusomesha watoto wa Kenya. Mutakosa wale wamefanya kosi ya walimu, si wako? Wako ni wengi, sio? Mutapanga hivyo? Wewe Karemba, umesikia? Wewe ndio kanda ya moko, wewe utaenda kupanga hiyo kazi. Sasa umesikia 2020, 40, tuende na hawa watu. Na ile ingine mumeniuliza ya askari na ingine hapo, iyo ambasada mmechelewa kidogo. Sasa nyinyi na nyinyi mmechelewa kidogo, nishapatiana, sasa sijui nitafanya nini. Lakini kuna kingine kadogo mahali, wacha niende nipangie hiyo. Munipatie kama mwezi moja, nitawaeleza vile zitapangana hapo. Tunataka mtu wako na kilemba anasimama kwa embassy mahali fulani, pia anasukuma mambo yende mbele. Kwa hivyo, na kazi zingine mumenieleza ni sawa sawa. Mimi nataka niwaambie watu wa Nakuru. Nyinyi watu wa Nakuru tunawapenda sana, kwa sababu nyinyi ni watu ambao mumetuanzishia kuunganisha taifa letu la Kenya. Mimi nilikuja hapa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta 2013. Wakati Kenya hii ilikuwa na changamoto kubwa, na tukawaambia ya kwamba tunataka kuondoa kisirani na mashetani ya ukabila kutoka kwa siasa ya Kenya. Nyinyi watu wa Nakuru mlikuwa mstari ya mbele. Mimi nawashukuru, mimi nawaenzi, mimi nawaombea Mungu awatendee mema watu wa Nakuru. Kwa sababu Nakuru ilisimama imara, Kenya ikasimama imara. Na tukaondoa kabisa siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya kutenganisha watu katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie kama rais, hiyo siasa haitarudi tena katika taifa letu la Kenya. Kwa njia yoyote haitarudi tena. Kwa sababu tunaelewa matatizo, tunaelewa changamoto, tunaelewa hasara ya kupanga watu na siasa kwa misingi ya ukabila. Inatuletea hasara kubwa. Tuko na nchi ya baraka. Tuko na nchi tumebarikiwa na Mungu. Nchi ambaye leo inatumainiwa duniani. Watu wa Sudan wanangojea Kenya tuwasaidie. Watu wa DRC wanangojea Kenya tuwasaidie. Watu wa kule Haiti wanangojea Kenya, pengine kwa mapenzi ya Mungu wiki ijayo ama wiki hiyo ingine tutatuma askari wetu kule Haiti kwenda kuweka amani. This is truly a blessed country. This is truly a God-fearing nation. And we are truly a great people. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu na kwa heshima kubwa, sisi wote tuliopata nafasi ya uongozi, jameni, ndugu zangu, marafiki zangu, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja,
tusitenganishe wananchi, tusiwabague, tuwaunganishe ndio Kenya iweze kusonga mbele. I am pleading with you, my fellow leaders. Let us work together for the unity of this great blessed nation called Kenya. Nyinyi watu wa Korino, jameni, mtatuombea Kenya iungane ndio tuende mbele pamoja. Nyinyi watu wa Nakuru mko special. Susan, governor wetu, ameniuliza mambo ya barabara. Hii barabara ya kutoka kule Rironi ipite hapa Nakuru, pengine itasimama hapo Mau Summit kwa siku chache, alafu iteremuke mpaka Eldoret, alafu baadaye iende mpaka kule Malaba. Mimi nataka niwaambie, kama sio mwisho wa mwaka huu, mapema mwaka ujao tutakuwa na contractor hapa ya kutengeneza hiyo barabara. Na huyu Susan ni kunisumbua tu, ananisumbua, anajua. Kwa sababu amekuwa na mimi tukipambana na hiyo kazi. Ya pili, tulikubaliana na nyinyi watu wa Nakuru ya kwamba pia hapa inahitajika maji. Ile program ya Itare ilitusumbua sana kwa sababu ilikuwa na kizirani mingi, tumenyorosha, na mimi nataka nimshukuru Zack Njeru, huyu waziri wetu. The first ever cabinet secretary from Nakuru County in the Republic of Kenya. Anafanya kazi mzuri, amepambana na wazungu wale walikuwa pale. Mimi pengine Ijumaa hii naenda kuongea na Prime Minister wa Italy ambaye walitupatia pesa ndio tukamilishe, ndio hiyo project ianzishwe na tukunywe maji ya kutoka Itare. Lakini tukingojea ile, mumesikia tuko na maji hapa ambaye tumeweka karibu bilioni 6. Tunajenga boreholes hapa ndio city hii ya Nakuru iwe na maji ya kutosha. Na hiyo ni tuko na pesa tayari, tunangojea tu contractor atambuliwe ndio tuweze kuendelea na hiyo kazi. Mimi vile vile niliwaeleza hapa Nakuru ya kwamba pale special economic zone ya Naivasha, hapo ndio itakuwa industrial city ya Kenya. Unajua siku hiyo tulikuwa tunaambiwa na wale watu wa kutuchanganya na fitina ati tutahamisha hii special economic zone ya Naivasha ati tupeleke Mombasa. Wacha niwapatie ujumbe. Nikiongea na nyinyi saa hizi hapa Naivasha, kampuni za kwanza za kutengeneza bidhaa tumeanzisha pale Naivasha. Mimi mwenyewe nimekuja mara mbili to start the program of Naivasha as an industrial city in the Republic of Kenya. Jambo la pili, mimi nilikuwa na huyu Susan. Tulikuwa Marekani. Na hatukuenda Marekani matembezi. Tulienda Marekani kutafutia nchi yetu ya Kenya. Kule Marekani na rais wa Marekani, kampuni ya Microsoft, kampuni ingine inaitwa G42 ya kutoka kule ugaibuni, na serikali ya Kenya, sasa tutajenga hapa Naivasha data center ya shilingi dola bilioni 1, the largest in Africa, itajengwa hapa Naivasha. Watu wa Naivasha tunaelewana? Very relax. Okay. Ah, amenisaidia kidogo. So, hiyo data center, wakati tulisign hiyo mkataba kule Marekani, nilikuwa namuuliza huyu Susan, wewe Susan, wewe unaelewa dola bilioni 1 ni shilingi ngapi? Akachanganyikiwa, akasema mimi sijui sasa hiyo ni shilingi ngapi. So unaona hata hapa amejaribu kusema ajulikani. Ni kwa sababu we want to match what we said with what we are doing. Mimi vile vile niliwaambia watu wa Nakuru, hii special economic zone yenu tutaipanua. I am sure you are aware, and your member of parliament Jane
Kihara is here. Pale, sasa tumenunua ekari ingine 1,500 ya kutengeneza industrial city ile tulikubaliana na nyinyi. Na hiyo industrial city is the only one in Kenya yenye iko na stima ya shilingi 5 pa megawatt. This will be the center of economic activity in Kenya. And we are committed to making sure that it is done. Mimi nataka pia niwaeleze watu wa Nakuru, mnajua ile kazi ingine yote tunafanya. Tulikuwa na matatizo mwaka uliopita kwa mambo ya kilimo. Tukapanga, Mungu naye hii mvua, tumshukuru Mungu jameni. Mungu ametupatia mvua. Sasa tumezalisha chakula, na nyinyi watu wa Nakuru ni watu wa maana zaidi. Kwa sababu mumezalisha chakula ya kutosha watu wa Nakuru na mnatusaidia kulisha Wakenya wengine. Pongezi sana watu wa Nakuru. Mimi nataka niwahakikishie tutasimama na nyinyi. Mbolea itazidi kuja kwa wakati na tutazidi kuhakikisha kwamba kama ni Pareto tunasimamia vizuri. Kama ni kahawa tunasimamia vizuri. Kama ni maziwa tunasimamia vizuri. Kwa sababu tukibadilisha kilimo, uchumi ya Kenya itabadilika na Wakenya watabadilika na mambo yao yataenda sawa sawa. That is our commitment. Hata mukiona katika ile budget saa hizi inajadiliwa kule bunge, tumeweka pesa ya kutosha katika sekta ya kilimo. Tumeweka pesa ya kutosha kwa mambo ya stima. Tumeweka pesa ya kutosha kwa mambo ya mabarabara. Nyinyi mnajua tulikuwa na barabara nyingi tulianzisha kabla ya 2021 pale nyuma. Lakini hizo barabara zilipata matatizo ya pesa. Last year tukasema wacha kwanza tutatue matatizo ya uchumi tulikuwa nayo. Nyinyi mnaelewa saa hizi mambo ya cost of living tumeitengeneza vizuri, gharama ya chakula imerudi chini. Mnajua mambo ya dola ilikuwa imefika 160 something, saa hii niliona juzi Ijumaa imefika 129, inateremka na kukuja chini. Mnajua tulikuwa na mambo yale mengine yote ya madeni. Mimi nimetafuta marafiki wengi ili Kenya yetu tuweze kuwa na marafiki wa kuweza kuendesha mambo pamoja na sisi. Watu wengine wananikosoa, wanasema nimeenda Marekani, sijui nimeenda wapi, sijui nimeenda wapi. Sasa mimi si mtu wa rege. Mimi ni mtu ya Kigosho. Kama niende nitafute mambo ya Kenya, sinipange mambo ya Kenya. So mimi nataka niwaulize, mambo haya tumepanga vizuri? Mimi nataka niwaulize wabunge, mambo yanakuja sasa kwenu kule bunge, mtusaidie. Kwa sababu katika budget yetu tumeweka pesa ya barabara za Kenya, zile zote zilikwama, zile za Maumau zilikwama, zile zingine za Nakuru hapa zilikwama. Tumeweka saizi mpango ya vile tutazikwamua kutumia budget hii. Tumeweka pale pesa ya mambo ya stima. Kwa Nakuru hii iko bilioni 2 ya kuunganisha stima kwa nyumba 1,030 mpya hapa Nakuru County. Huyu Kikaria ameniambia ya kwamba anataka kilomita 3 ya barabara. Hiyo kilomita 3 nitakuongezea ikue kilomita 10. Na tayari nimepanga hiyo maneno. Huyu George Kariuki ambaye ni chairman wetu wa mambo ya mabarabara katika bunge atakueleza ya kwamba hiyo mpango tumeshaweka tayari. Wewe kazi yako ni kupanga wote wapitishe budget, mimi nikuje nianze kazi.
lakini ukienda kuzubaa kungedhia hapo alafu budget ipotee, sasa usikuje kuniuliza. Ama namna gani? Kekari ya siutafanya hivyo? Kabisa. So, mimi vile vile nataka niwaambie ya kwamba pale Maimayo nilituma my deputy hapa wakati tulikuwa na mazishi, kwa sababu nilikuwa na wageni marais karibu 20 walikuwa wametutembelea Kenya. Na niliwaambia ya kwamba wale watu wote walipata matatizo pale, wakaadhirika, wapendwa wao wakapoteza maisha, na mahali ya kuishi hawawezi kurudi pale kwa sababu inaweza kuteleza tena. Mimi nilikubali ya kwamba tutawatafutia ardhi ingine na tuwanunulie kama serikali na tuwajengee manyumba yao. I wanted to say it myself so that ijulikane that is the position of the government of Kenya. Saa hizi tunatafuta hiyo shamba. Mimi ninaamini kabla ya mwisho wa mwezi huu wa sita shamba itakuwa imepatikana, and then we will see how to resettle the people who are affected by the landslide pale Naivasha. Kwa hivyo Jane, I have heard you loud and clear, na hiyo kazi nitaishughulikia, tutahakikisha kwamba hiyo kazi inasonga mbele. Ndugu zangu watu wa hii maneno imekuwa mzuri tena, waja turudi hapa. Maana hii mvua ilikuwa inatisha sisi. So, lakini naambiwa ni mvua ya baraka, inasema mambo ni sawa. So, mimi nataka nimalizie hapo na niwaeleze ya kwamba mambo yenu kama kanisa, mtu hesabu kama wenzenu. Ikipatikana upungufu mahali, muitane, tutaitika na tutashirikiana pamoja na nyinyi. Na waomba sana, muzidi na kuombea taifa letu la Kenya. Muzidi na kutuombea sisi ambao ni viongozi. Najua hata kiongozi ni binadamu. So, sisi hapana malaika, so mutuombee ndio tupangane vizuri na tupange inchi yetu vizuri. Mwisho kabisa, nataka niwaambie hawa vijana viongozi. Naona wamekaribu wanalalamika kwetu. I want to assure these young leaders ya kwamba ile nafasi mimi niko naye na deputy president na sisi wengine wote, hiyo nafasi kazi yetu ya kwanza ni kuunganisha watu wa Kenya wawe kitu kimoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Na katika kuungana kule tuwe na uwiano, Kenya tutembee tukiwa pamoja. Kazi yetu ya pili ni kuunganisha mambo ya maendeleo, transformation ya nchi yetu ya Kenya. Kilimo, barabara, stima, watoto wetu wapate ajira, tuwe na nchi yenye iko na chakula, tuweze kupanga Kenya vile inaenda mbele. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi tutafanya na bidii. Nyinyi ndugu zetu viongozi, na waomba, Waswahili wanasema heshima si utumwa. Sote tuheshimiane, tufanye kazi kwa pamoja. Wengi wenu mnajua mahali tulianza. Hawa viongozi wote hapa, kina Jane hapo, kina Martha, hawa watu wote tulikuwa pamoja. Hawa wote, kina KJ, all these people, we were together. Mnajua tulianza, vile tulianza. Na vile Mungu ametusaidia. Tumefika hapa, sio kwa bidii, sio kwa kujua, ni kwa maombi. Mungu ndiye ametufikisha hapa. Jameni tusije tukasahau vile tulifika hapa kwa maombi. Na tulikubaliana na nyinyi sote tukiwa pamoja.
ya kwamba tunataka kutembea pamoja. Na mimi niliwaahidi, and I intend to keep my promise. Mimi niliahidi hawa vijana, mimi nitawalea. We will mentor them so that they become better leaders tomorrow. Better than us, even. We will be very proud that we mentored people who became better than us. Because that is the surest way of having a greater nation tomorrow. So, musikuwe na wasiwasi. Naona mnapata wasiwasi kidogo. Musikuwe na wasiwasi. Unajua, hawa wanajua, wakati tulikuwa tunapangana pale, tukapangana, nikaita wabunge hawa, nikawaambia sasa nyinyi wabunge, kwa sababu tumepangana vizuri, mimi nataka munitafutie, mnaona tutapangana namna gani, tuwe na deputy wa kunisaidia. Hawa wabunge wakaongea, nikaona wananielekeza kwa vijana. Wakaniambia kijana fulani ni mzuri, kijana fulani wa bidii, kijana fulani ni wa namna hii. Lakini mimi niliwaambia hapana. Wacha mimi nipangane na huyu Rigiji. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Kwa sababu huyu Rigiji ni mtu ya rika yangu. So tunaweza kupangana na yeye, ndio tuweze kusongesha mambo mbele. Na niliwaambia hawa, hata kama nimesema sijakubaliana na nyinyi kwa wale vijana mlikuwa mnapendekeza, lakini hata nyinyi hatutawaacha, tutawamenta pole pole. Ndio leo mimi nafurahi sana kwa hawa vijana. Niko na vijana wa bidii kwa hii kamati yetu ya bunge. Tuko na vijana wengi na wanafanya kazi mzuri. Muko na kijana anatoka Molo hapa, anaitwa Kimani Kuria. Yeye ndio chairman wa finance ya Republic of Kenya. Na huyo kijana anafanya kazi ajabu. Uwezi hata kujua ni mtu wa miaka 30. Niko na huyu Karemba. Yeye ni chairman ya mambo ya labor. Kijana mwingine mzuri sana. Anafanya kazi ajabu. Niko na huyu chairman, huyu unaona hata huyu medhu huyu kijana kadogo. Huyu pia ni chairman kule Senate ya mambo ya environment. Anapanga mutaratara inakaa kama laini ya stima huyu. Niko na chairman anaitwa Ndindi Nyoro. Kijana mwingine anapanga budget ile inasimama, haikuna mahali ya kulainisha. Niko na kijana mwingine anaitwa Aaron Cheruiyot. Yeye ndio leader ya kule Senate. Niko na kijana mwingine anaitwa Kimani Ichung'wah. Yeye ndio leader ya kule bunge. Niko na kijana mwingine anaitwa Kawaya, anatoka kule Ukambani. Pia anasimamia mambo ya energy. Na tuko na wazee pia, hatujasahau wazee. Tuko na mzee anaitwa Mheshimiwa Gakuya Buda, yeye ni chairman wa trade. Yako hapo na experience. Tuko na huyu, umesikia hata huyu Kikaria amesema yeye si kijana tena. Huyu Kikaria pia ni chairman ya environment. Ndio anapanga hii miti yote inapangwa Kenya. So tumegawana hii kazi vizuri. Sisi ambao tumekomaa kidogo tuko na nafasi. Nyinyi vijana mko na nafasi. Sisi kazi yetu ni kuwakuza. And our aim is to make sure that we have better leaders for our nation tomorrow. I promise you, we are going to mentor you. Nyinyi tu mutupeleke pole pole. We are going to mentor you so that you become better leaders and our nation can have an inheritance of a better country with better leadership going into the future. So, maneno, tusichangie maneno ambayo haina maana inagawanya watu. Najua sisi Kikuyu yetu ni kidogo. Tuko na vocabulary, tunajua Mwathani Agosho, Moriega, Ngaino Mwega, hapo. Sindio?
Sasa tunangangana hapo. Sasa musiturudisha nyuma tena tutafute dictionary. Kwa sababu tunasema, tumesikia hiko ingine sasa, inaitwa komerera. Sasa hiyo atujajua ni gani hiyo tena. Tumesikia hiko ingine inaitwa tugunia. Sasa hiyo ingine. Sasa jameni, siwacha tutu soe hii ya mwathani ya kosho na tuendelee mbele. Ama munasema tufanya na mwagadi. Sina mna hiyo? Na waomba jameni. Kwa sababu sasa hii vocabulary yetu ni kidogo. Sasa tutachanganyikiwa hapa katikati. Sisi wengine tutapotea. Lakini mimi naamini vile naibu wa rais amesema, tuungane, tushirikiane, tuweke amani, sisi wote tuchangie katika kuhakikisha Kenya yetu ni Kenya moja, Kenya ambayo Wakenya wote wanajivunia kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Na tusikubali wale walikuwa wanajaribu kutugawanya hapa Nakuru. Juzi nikiwa na huyu Rigiji, kuna watu walikuwa wanatugawanya hapa, wanatuambia kwamba mkichagua huyu Ruto na Rigiji kutakuwa na matatizo hapa. Si Nakuru iko na amani jameni? Si ndio? Si saa hii tunaongea kujenga barabara, kuunganisha stima, kuweka maji, ndio ile special economic zone inakuwa kule, nafasi ya kazi inapatikana. Mimi nitarudi hapa hivi karibuni, hapa Lanet tunajenga nyumba ingine 1,500. Na mimi nahitaji vijana karibu 10,000 ya kufanya hiyo kazi. Kuna ile kazi inaendelea hapa Bahati, nilikuwa na mrembo na kazi hapa huko kwake Bahati inaendelea. Kuna kazi inaendelea kule Gilgil, kuna kazi inaendelea in different parts of this county, because we want the best for this county and for our country. So zangu, najua tumesema maneno mingi, nyinyi mnaanza kufikiria. Na ile sako, bado hiko hii sako ama ilipotelea hapa kwa hii maneno mingi? So maneno ya sako bado hiko. So, kwa sababu mulituuliza, na sisi tunaamini kabisa katika mambo ya empowerment ya wananchi. Na sako ni kati ya vitega uchumi ambaye itatusaidia katika kueneza vile wananchi wanaweza kupata mapato zaidi. Tukipanga mambo ya ajira, tunapanga mambo ya biashara. Tukipanga ya biashara, tunapanga kilimo. Na kilimo tunachanganya na biashara. Ndio munaona tuko na special economic zone, munaona tuko na county aggregation and industrial park hapa Njoro ambaye tunajenga, ndio mazao yetu ya kilimo ipate mahali ya kupitia kwenda sokoni. So tunapambana hivyo. Na vile vile munaelewa, hapa Nakuru tunajenga soko 14 mpya in this Nakuru County. 18. Hakuna county ingine iko na 18 markets. Ni hii Nakuru na Nairobi. Nairobi ndio tunajenga soko 20 kwa sababu watu ni wengi. So nyinyi na mimi nataka niwahakikishie hizo masoko zote, by the end of this year, nataka ziwe zimekamilika. Tukuje tuzianzishe, wananchi wafanye kazi mahali mzuri. Nimesikia kina mama wanasema wanataka ipangwe vizuri. Tumepanga vizuri. Hiyo masoko tunajenga, sio soko ile ya kienyeji ya kawaida. Ni soko iko juu kiasi. Hata huko ndani, kama wewe ni mama, uko na mtoto, tumekujengea mahali ya kunyonyesha mtoto wakati biashara inaendelea. Unarudi hapo nyuma, unanyonyesha mtoto, alafu unamwacha hapo, unakuja kuuza mboka yako, unasonga mbele. Hiyo tumepanga kila mahali. So tutapangana namna hiyo. Na mimi nataka niseme nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Nataka nishukuru hawa viongozi wote ambao wamekuja na vile tumeongea kwa kutafuta na kuweka umoja na kupanga vile tunaenda mbele pamoja. Asanteni sana. Sasa maneno ya sako. Mimi niliambia hawa watu wa Nakuru, huyo Isaac, wewe Isaac nilikuambia mpange vizuri, na niliwapatia watu ya cooperative wakuja wafundishe nyinyi. Na nimeshukuru ya kwamba mko na mtu hapa ambaye si mkorino, huyu huyo nasikia anasaidiana na nyinyi. So vile tutafanya, mimi nitawasaidia na milioni 10 ya kwanza. Musukume, musukume, musukume.
baada ya mwaka moja, mkuje mchukue milioni 10 ingine. Lakini hiyo milioni 10 ingine itategemea vile mumepanga vizuri. Mukiweka mtaratara mzuri, pengine hata isikue milioni 10 iongezeke. Lakini mukifanya maneno maneno, ndakuja kuwachuna masikio. Ama namna gani? Sindio? Si hata Biblia inasema, ukiwa mwaminifu kwa chache, unafanya nini? Unaongezewa. So mumesikia? Na mimi nataka sasa nyinyi mtaandamana na mti yangu hapa, tuwapange ili mkuwe na hiyo pesa, muanzishe sako, alafu tu hapo mbele. Na nitakuwa nachunguza, msione ati nimeenda kuenda. Mimi naenda nikiangalia nyuma kusema wale watu niliwaachia kitu wanafanya kazi mzuri ama wanafanya maneno ambayo sio sawa. So tutapambana na nyinyi kiasi hiyo. Na mimi nataka niulize sisi wote kwa heshima kubwa. Najua tukitoka hapa tutarudi nyumbani. Jameni, mkirudi nyumbani, mrudi na baraka ya Mungu, mrudi na amani. Mungu awajalie mambo mazuri yote, maombi yenu yote ijibiwe. Watoto wenu barikiwe, mashamba yenu yabarikiwe, na biashara zenu pia zibarikiwe, ndio tuwe na baraka katika taifa letu la Kenya. Asanteni sana watu wa Nakuru, asanteni sana kanisa letu la Kurino. Tunawapenda. Mungu awabariki kila siku. Thank you very much. God bless you. Asante sana Mheshimiwa Rais.